Hii itakustajabisha sana, lakini huo ndio ukweli uliopo. Wengi wanadhani pombe peke yake ndiyo ambayo inaweza kusababisha matatizo ya ini, lakini nikwambie kwamba hata soda unaokunywa, hata juice unaotengeneza, hata juice ambayo unanunua hapo dukani pia inaweza ikawa chanzo kikubwa cha wewe kupata ugonjwa wa fatty liver disease, yani ugonjwa ambao ini linakuwa limezingirwa na mafuta. Ipoje hii? Hii ipo hivi. Pombe pamoja na vinywaji ambavyo vinakuwa na sukari, labda kutoka kwenye matunda, kutoka kwenye asali, kutoka kwenye vitu mbalimbali kama hivyo, hivi huwa vinaenda kuchakatwa katika ini moja kwa moja. Kwa hiyo kama unaenda kuchakata moja kwa moja kwenye ini, ina maana ini litatumia ile nishati inayoitaka, yaani itatumia sukari ambayo inahitaji, inayobakia itaibadilisha kuwa mafuta, na hayo mafuta yataenda kukaa nje ya ini na kusababisha kupata ugonjwa ambao tunasema fatty liver disease. Sasa basi, ugonjwa huu haupati pale unaposema kwamba mbona mimi nimekunywa sasa hivi na miezi mitatu lakini sijapata ugonjwa huu. Huu ugonjwa uko hivi. Ili uweze kupata ugonjwa kama huu ni kwamba matumizi ya hiyo kitu kwa muda mrefu. Kwamba ukijiona mpaka umepata ugonjwa wa fatty liver disease, ni kwamba ni kitu ambacho ulikuwa unakifanya kwa miaka mingi huko nyuma. Kwa hiyo sasa, ili leo hii usije ukapata matatizo hayo, inabidi ujiepushe sasa hivi. Watoto wetu leo hii tunawatengenezea magonjwa ya fatty liver disease baadaye, kwa sababu tunawapa juisi hizo leo hii, tunawapa vinywaji hivyo leo hii. Matokeo yake hawa watoto baadaye wanakuja kukuta wana magonjwa ya fatty liver disease. Kwa nini? Kwa sababu tumewapa juisi miaka mitatu, miaka minne, wanakunywa hizi juisi aidha za kutengeneza au za dukani. Hivyo hivi jamani, unapotengeneza juisi mara nyingi ni tofauti na unapokula tunda. Ukila tunda la embe, utakula tunda moja au utakula matunda mawili, utakuwa umesharidhika. Lakini unapotengeneza juice, huwezi kuniambia embe moja utatengeneza juice. Na hata kama utatengeneza na embe moja, lazima baada ya kutengeneza unaweka sukari tena. Kwa hiyo ina maana unatengeneza bomu lingine, unatengeneza sukari nyingine. Kwa hiyo una sukari ya kiwandani, una sukari ya tunda, vyote umevichanganya sehemu moja. Kwa hiyo hapa ina maana yule aliyekula embe peke yake ni bora zaidi, kwa sababu kapata nyuzi pale, kapata hizo fibers ambazo tunasema hizo nyuzi, lakini pia kapata hilo tunda kidogo na kapata sukari kidogo. Lakini wewe umechukua maembe matano, ina maana umekunywa sukari ya maembe matano. Alafu hapo umeweka robo kilo ya nini? Ya sukari. Kwa hiyo umeenda kutengeneza sukari juu ya sukari juu ya sukari. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wewe ndio umefanya hatari zaidi kuliko hata mtu ambaye anakunywa bia. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatengeneza juice ambazo zenyewe madhara yake ni makubwa kuliko hata hiyo bia. Kwa hiyo unapokunywa bia, sukari ama juice za kutengeneza, juice za madukani, asali na vitu mbalimbali, unapokunywa kwa muda mrefu na unapokunywa kwa kiwango kikubwa na ukatumia kwa miaka mingi, hii baadaye itakupelekea ugonjwa wa fatty liver disease, yaani kwamba ini lako litakuwa limezingirwa pamoja na nini? Na mafuta. Na hiyo sasa itapelekea ugonjwa wa cirrhosis, na baada ya kupelekea ugonjwa wa cirrhosis, mwisho itapelekea ugonjwa wa liver cancer, yani saratani ya ini. Sasa ili kuepuka haya mambo, kwa sababu magonjwa haya ni mengi sasa hivi, watoto wadogo wana magonjwa ya kikubwa. Ni kwa sababu gani? Tumewatengeneza katika magonjwa tokea hapo mwanzo. Leo hii unadhani unampenda mwanao kwa kumpa hivyo vitu, lakini kesho ni kwamba unamtengenezea magonjwa ambayo atashindwa hata mwenyewe kuyamudu kuyatibia. Sasa kama wewe ni mzazi au ni mtu ambaye unanielewa, basi unaweza, hii video inaweza ikawa ni msaada kwako. Lakini ukiona kwamba haikusaidii, basi unaweza kuachana nayo. Ila kitu ambacho nataka nikushauri wewe ambaye aidha umekuwa ni mnywaji wa pombe, umekuwa mnywaji wa juisi, inawezekana kutokana na kupenda umeshindwa kuacha, basi tumia virutubisho ambavyo vitasaidia ini lako. Unaweza kutumia juisi, unaweza kutumia juisi ya mwani, unaweza ukawa unatumia mwani, utakusaidia sana. Lakini pia unaweza kutumia juisi ya mboga. Hizi mboga ambazo unaziona, kuna juisi ambazo unaweza kutengeneza hazina utamu wowote, lakini ndio ambazo ni nzuri. Lakini pia unaweza ukanicheki nikakupa virutubisho ambavyo vitasaidia kuweza kuweka ini lako vizuri, kutoa sumu, lakini pia kutoa sukari ambazo zimezidi ndani ya mwili wako. Chukua namba yangu nipigie niweze kusaidia.